Bibi nimechoka. Bibi, mimi sasa hivi ni mtu mzima bibi. Bibi mimi hapa nimekuwa. Nimechoka. Unataka wewe kitu gani? Hata mimi nina haki. Usioshe vyombo hivyo. Hata mimi bibi nina haki. Haki ya nini unataka wewe? Chochote ninachojisikia kwa sasa. Kwa kuwa bibi nimekuwa. Kwa nini hutaki? Kila ninachokwambia hutaki. Niolewe hutaki na mchumba hutaki. Bibi nimechoka. Ndio maji kibao. Kila nikikaa nikifikiria. Hata sielewi yani uliwaza nini. Hivi, labda tu nikuulize swali. Kwa mfano, ndio angekukuta. Ya nani? Sielewi yani ningekukuta. Yani. Ndio kunichekesha. Unajua kuchekesha. Hata tabia yako mbaya. Wamechukua kinani kichoteo kizuri, angalia mimi kichoteo changu. Yaani wewe bana, unapenda kulalamika sio mamangu. Mimi hapa nachota ndo yangu ndogo namaliza na kusaidia mamangu, au usijali. Basi nikwambie. Jana nilikuwa nimekaa na bibi usiku. Akaanza kuniambia. Hivi wewe na ule shoga yako mnaongeanga nini? Maana kila nikiwaona, mara twende kisimani, mara twende tukafue. Shoga yako anaongea kweli. Sasa jamani, bibi si wema. Yaani wewe na bibi yako hiyo. Najua na wenyewe. Kwa hiyo umezidi kuongea, punguza kuongea. Napunguzaje? Wakati unajua kabisa tangu tupo wadogo mimi hobi yangu kuongea. Mbona niache? Nilikuwa nalalamika au na mimi naanza kukuletea wewe. Toka zako hapa. Wivu tu umeshajaza hapo. Sio mambo. Dada mambo. Safi. Sio. Samahani kwa naomba utoke pembeni tuzungumze hilo. Naongea hapa na kusikia. Amna, mara moja tu nipe nafasi tuzungumze. Drigo, nimekwambia ongea hapa na kusikia, unamwogopa nani? Sio wema. Hebu mtu anapokuheshimu nawe jiheshimu kidogo. Nimekuheshimu na kuomba tuzungumze pembeni mara moja. Kwani kuna shida gani? Nikuulize swali. Labda kinachokufanya usiongee hapo wewe ni kitu gani? Au labda neno gani kubwa ambao shoga wangu akisikia ambapo hajawahi kulisikia na kuomba ongea hapa mimi na kazi. Si wema. Nimeshakwambia zaidi ya mara ngapi? Kwani wewe hapa kijijini unajikuta nani? Mbona sio mtu msikivu? Rangi yako na tabia zako ni vitu vili tofauti. Hebu mtu anapokuelewa nawe muelewe basi. Yaani hapa kijijini unataka kujiona kwamba wewe ndo kijiji kizima ukipa kwenye mikono yako? Mbona waovyo? Naongea na wewe. Hivyo kaka, naomba nikuulize swali. Hivyo juu kukataliwa wewe. Kama mtu hakupendi si umwache. We, koma.
Katika maongezi yetu umeona hata kuna jambo tumekushirikisha. Alafu usipende kuchangia vitu ambavyo havikuhusu. Muangalie kwanza limwanya lake kama chochoro la mwisho wa lami. Sio na mengine wapoje liangalie. Sasa lijana naume gani? Kwa staili nafikiri utampata huyo si wewe amaliangalie kwanza sura yake libaya. Simtaki, nimekwambia simtaki kwani namtaka huyo. Nenda zako huko. Umekosa ndo maana maneno anakutoka lione kwanza. Wao wabaya vile vile waone kwanza. Achana naye bwana. Pole. Naona chika nini nipe kangangu. Pole usijaumia. Sitaki. Yaani umenichekesha. Mimi ungenyamaza, mtu mwenye chizi wangekupiga aje. Nimesema wewe. Yaani mimi nakutetea wewe, alafu sasa unaniambia eti maswala sina. Mdomo wangu ukiona naongea mimi. Jaza basi maji twende. Ndio haujazi tena niache. Jaza ndoo yako. Ili kwambia shoga mpunguza mdomo. Mdomo wangu kwani wewe. Bila koi. Ona hicho. Amna. Pole. Niko na wanaume majasiri. Mpaka njaa imeniuma. Ushamwagiwa maji leo kwa watu. Jaza basi. Nitwishe basi ndio mekasiri. Sasa hapo ndo nitakufurahisha. Unakuomba bwana nitwishe. Jioni tu. Unajua kabisa kwamba mtu mwenye afya yako mgogoro. Jioni. Kiafya mgogoro lakini mdomo. Nitakupiga mbao. Bila kuotea. Sitaki story yako na. Kishanicheka. Unaenda masuala ya foto. Hii lazima nikamwagikia. Nimekutana na bibi yako tuambie. Bisi wema. Haya, tunaenda wapi? na mihangaiko yangu. Na mapema leo kisimani. Bibi leo nakwambia mimi maji kibao. Kumbe. Ndio maana umerudi mapema. Uko hoi mjukuu wangu hapa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Tena ndio kama unavyoniona hapa tena kwenye mahangaiko yangu huko. Unaenda ndio wapi? Si katika mahangaiko yangu. Bibi kuna kitu mimi nataka kukuambia. Nini tena jamani? Bibi unamjua Drigo? Nani Odigo? Sio Digo, Drigo. Mambo ya utu uzima tena matamshi tena anatupiga chenga. Yule si ndio anayepitaga hapa? Anapitaga hapa mara kwa mara. Namjua. Basi bibi ananisumbua kama nini? Yaani ananisumbua mpaka basi. Anakusumbua kitu gani tena jamani? Anasema eti ananipenda. Anakupenda? Ila mimi bibi nimwambia haiwezekani. Bibi kanizalilisha leo kisimani. Kanizalilisha vibaya mno. Sasa sikiliza nikwambie mjukuu wangu. Huyo wewe niachie mimi bibi si wema. Nafikiri hawajanijua bado.
Bibi. Mimi nihakikishie, hawajanijua nakwambia, sipendi kabisa mimi wewe usumbuliwe na mtu yoyote. Bibi kweli? Nono nanichelewesha, ngoja niondoke. Bibi usije ukapigwa. Anipige nani mimi umri huu? Wenyewe chizi huyu. Kama hii chizi na mimi nishachizika tayari. Bibi. Bibi utapigwa. Haya. Siwema. Bibi. Siwema mjukuu wangu. Nakusikiliza bibi. Najua kila kitu mjukuu wangu leo kinachokusibu. Pole sana. Na majibu ya maswali yako ya siku zote ambayo ulikuwa unaniuliza, nafikiri leo nitakupatia majibu yake mjukuu wangu. Sitokuficha hata kimoja. Shika picha. Bibi. Ina maana wewe ndo mamangu? Huyo Siwema ndio marehemu mama yako. Kwa hiyo bibi, mimi sina mama. Na vipi kuhusu babangu? Siwema, babako amefariki kitambo na sikufanikiwa kuipata picha yake kama nilivyoipata ya marehemu mama yako. Pole sana mjukuu wangu. Kwa hiyo bibi ni yatima? Hapana Siwema, usiseme yatima kwa sababu mimi nipo bibi yako, Huwezi kusema wewe yatima wakati mimi nipo bibi yako. Bibi, mimi yatima? Sio yatima Siwema mjukuu wangu, nielewe, Bibi yatima bibi. Pole sana mjukuu wangu. Hii ni kazi ya Mungu Siwema. Siku zote kazi ya Mungu Siwema haina makosa mjukuu wangu. Na ndio maana nakupenda sana mjukuu wangu, sana. Na ndio maana sipendi hapa kijijini uonewe na mtu yoyote yule. Sawa mjukuu wangu? Bibi, yatima? Hapana, sio yatima, nakataa hiyo kauli. Sina baba, sina mama. Wewe ndio kila kitu kwangu Siwema. Wewe ndio mboni yangu Siwema.
Madeba. Siwema. Madeba. Eti sina mama. Sina baba. Siwema. Kwa nini? Madema. Mimi sina mama. Babangu amefariki. Haikupaswi ulie Siwema. Tafadhali penzi. Usifikirie mawazo hayo tena. Amini utakuwa sambamba na mimi siku zote za maisha yako. Kweli. Hakika nakwambia. Kweli Madema. Mwanamke mzuri. Wazazi wameacha kiumbe. Madema. Nakuomba. Uwe mfariji wangu. Maana nipo kwenye wakati mgumu sana. Mgumu mno. Pole sana Siwema. Najua unapitia maumivu magumu sana kwa wakati huu. Siwema. Madema. Basi usilie, nakuomba usilie kabisa. Inaniuma. Nafahamu hilo. Kwa sababu ukizidi kuumia hata mimi mwenyewe nitaumia zaidi. Na unatambua kwamba siku zote waga nikipata kukuona nami huwa naburudika sana nikiona furaha yako, sura yako ikiwa inatabasamu. Kweli. Sasa usimfanye na mimi nikaumia. Ila amini utaishi kwa furaha. Amini hutopungukiwa na kitu japokuwa babako na mama wako. Sawa? Usijikatie tamaa katika maisha yako. Mimi nipo. Madema nipo kwa ajili yako. Tunaelewana? Usiumie. Madema. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Naomba usije ukaniumiza. Na kuahidi kwamba tutaishi siku zote za maisha yetu mimi na wewe. Madema. Kuomba. Usije ukaniacha tena. Hakika natamani wewe utabasamu. Haiwezekani kwa leo Madema. Siwezi. Siwezi. Mimi nakuhakikishia nitakuoa, tutaishi pamoja siku zote za maisha yetu. Kweli Madema. Hakika hakuna kupinga yule. Nani atakupinga? Sio. Madema. Tupanda mjini. Mvua yenyewe hata ieleweki sasa hivi. Mvua inaeleweka mvua. Ipanda hata magimbi. Kama kule bondeni sasa hivi mimi nataka nikaikata ile yote. Mvua yenyewe hata ieleweki. Na magimbi yanataka maji.
Vipi mke wangu? Uko sawa? Niko sawa mume wangu. Uko sawa mke wangu? Niko sawa mume wangu, lakini kama nilivyokuambia, mimi ni mjamzito. Unasemaje mke wangu? No, mimi ni mjamzito. Kweli mke wangu? Kweli? Ndio. Mke wangu. Kweli mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Baby. Asante. Asante mke wangu. Hakuna kulima tena mke wangu hapa. Tuchukue kuni nikakupikia uji mke wangu. Tunaondoka tena nyumbani. Kumbe ilikuwa heri. Nimeandaa kuni kumbe kwa sababu kuna kupikia mke wangu. Hamna kulima tena. Kile nyumbani. Sawa. Mke wangu. Nisaidie. Sasa kwa Mke wangu. Twende mke wangu. Twende mke wangu, usiogope.
nimechoka leo. Naomba nikapumzike. Nenda kapumzike mke wangu. Utanisaidia kupika mama? Nitakusaidia kupika kila kitu. Ndio maana nakupenda mume wangu. Asante mke wangu. Basi naenda kukaa zangu pale nisubirie chakula. Maana nikisema niende kulala ndani, nitalala mazima, si unajua? Sawa mke wangu. Haya. Nafikiri leo wewe ndio umeingia kwenye 18 zangu. Sijui ndio anakuita sijui Dibo, sijui Diblo, sijui. Leo umeingia kwenye 18 zangu. Wewe ukuona wasichana wote hapa kijijini, umekuja kumwona binti yangu Siwema. Na kuuliza wewe hukuwaona kote hapa? Kuna wasichana kibao kijijini hapa. Umekuja kumwona binti yangu Siwema. Unataka kuniharibia binti yangu Siwema. Wewe mimi hapa nimeanza kuliona jua, sawa? Iangalie wewe. Sawa, wewe ndo kwanza kuliona jua. Lizibe basi tuone. Alafu nilitegemea mtu mzima kama wewe utakuja kuniambia maneno ya busara, kumbe ovyo kabisa. We. Unanitusi? Unanitusi na kuuliza? Wewe unanitusi mimi? Wewe uniharibia mjukuu wangu, useme mimi nije nikupe maneno ya busara, mimi nikupe maneno ya busara wakati wewe unataka kuniharibia mimi mjukuu wangu. Kijana jiangalie. Sawa? Na kutusi nini bisi Wema? Kitu ambacho utambui, zana zimebadilika, hizi sio zama zenu. Sijui unanielewa? Hizi ni zama za kuambiana ukweli. Si Wema nampenda na yeye ananipenda. Wewe unataka kumpangia wewe kama nani? Ana maamuzi yake na yeye. Unazidi kusema kwa unampenda Siwema, nitakunyoshea kidole mpaka mwisho wako, sawa? Kampende mama yako. Mzee ni wa ovyo. Nilitegemea kwa umri wake ataongea maneno ya busara. Kumbe ovyo kabisa. Bila shaka atakuwa mwanga. Tena niondoke sija kanichota. Hapa bibi. Salama kwema? Shikamoo. Marahaba, za nyumbani. Bibi za nyumbani. Naweza nikasema ni nzuri au mbaya kidogo. Kwa nini? Bibi, mimi na bibi Siwema hatuelewani kabisa. Baba ujambo. Wako kakua bibi. Ngoja kanipalia maji bwana. Nenda kacheze. Sina kusifia mjukuu wako kakua. Ndio hivyo tena hivyo, na mimi nategemea na mimi sijui nitacheza ngoma gani sijui yake. Leta habari. Kwa bibi ndio hivyo. Mimi nimekuja hapa. Nilikuwa naomba unisaidie kuongea na bibi Siwema. Aruhusu mimi hapa niolewe. Tena bibi, maagizo haya nayokupa ukaongea naye na kuomba usije ukamwambia kama mimi nilikuja hapa kulalamika. Maana ukimwambia ndo kabisa utakuwa kama vile umewasha moto. Na kuomba bibi. Ina maana hataki uwe na mume? Hataki uolewe? Kwa sababu gani? Hataki bibi. Maana tokea yule mchumba wangu wa kipindi kile alivyofariki mpaka leo nimepata mwingine. Hataki. Sasa kwa nini bibi yako hataki uolewe? Haoni kama jambo la ufahari? Ndio sielewi. Yaani sielewi kabisa. Au labda unajua kwa nini bibi yangu hataki mimi niolewe? Pengine labda alikwambia. Yule kweli rafiki yangu. Tunaongea mengi lakini si ujui undani wake. Sikudanganya. Kabisa nakwambia. Si ujui undani wake. Mimi ni shoga yangu, pika pakua. Kama unavyoniona tunaongea tunapanga, lakini undani wake mimi si ujui. Sasa ninashangaa kukuzuia wewe usiolewe. Ushafikia muda wa kuolewa. Kwani embe likiiva sinatakiwa liliwe au? Sasa bibi, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu.
kama inawezekana uje basi kuongea naye hata leo tu. Sasa hivi bibi, nimechoka, sikudanganya. Nimerudi shamba leo, sijaenda shamba Jumapili leo. Nimepumzika hapa nyumbani, mwili ovyo. Hivi na kazi huko ndani, nifagie mabanda la kuku, si nifanye usafi gani huko ndani? Kwa kweli leo sikudanganya. Mawili. Kesho asubuhi kabla sijaenda shamba au nikirudi shamba jioni. Basi sawa bibi, mimi acha niwae nyumbani nikapike. Maana bibi Siwema akirudi akinikuta sipo na sijapika, ndio itakuwa kama vile nimechochea moto. Kwa nakuomba tu bibi niende. Mimi nakuacha bibi. Nasikia mnavyopigizana kelele, useme kama mtu na mke mwenzie. Wewe acha. Siwema na bibi Siwema, wewe acha. Tutamsalimia mjukuu wako. Nashukuru, karibu. Nje kesho kwetu. Nitakuja na anapenda matunda yule. Utamwekea? Hayo matunda. Usisahau basi. Mimi nitamwambia usiwe na wasiwasi, nitaongea naye mpaka atanielewa. Haya. Ondoa hofu, umesikia bibi? Yaani angejua kinachoendelea. Yakanisikia bure yafika ndani. Shaenda. Kazi kwako. Chumba mwingine. Sijui. Toka jana ulivyoniambia una ujauzito, unaniheshimisha mke wangu. Ni furaha, najisikia amani mke wangu. Hata mimi mume wangu nimefurahi sana nilipojigundua kwamba mimi ni mjamzito. Hatimaye naenda kuitwa mama na naenda kuitwa baba mume wangu. Kweli hata mama anahitaji mjukuu sasa. Najua nimempata. Watu walikuwa wananidharau mke wangu, sasa hivi wataniheshimu. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana. Nakupenda pia mke wangu. Sasa mama anataka kwenda shamba asubuhi. Nataka nikamsalimie kabla hajaenda shamba. Sawa. Haya mke wangu. Niandalie chakula. Sawa, nakupenda. Pia. Basi mimi nipike hapa kidogo. Sawa. Nitakuta. Sawa mke wangu. Haya nakuja. Sawa. Mama. Mama. Beba. Ndoko. Shoma. Baba umeamkaje? Salama kwema. Kwema, kumekucha? Kumekucha mama. Hamjambo lakini. Si wazima. Au unaelekea shamba? Mimi naenda shamba. Ah. Lakini mwanangu, Naam mama. wewe mwanangu umeshakuwa sasa hivi. Ndio. Unajua mtu akikua anakuwa kiakili, mawazo, fikra zikue nazo, yani akili ikomae. Sawa mama. Nimekuelewa. Maana yangu shamba. Sawa. Mashamba yale naomba uyazingatie sana mashamba mwanangu. Sawa. Mashamba ni makubwa sana na ukizingatia mashamba Ndio. utabadilika kimaisha mwanangu. Sawa mama. Umenielewa? Ndio. Ndio mama. Hivi huoni uchungu wenzio wanajenga? Hebu kwanza tubadilike, hata tutakaa hapa mpaka lini mwanangu? Kwa hiyo mambo yote yanatoka shamba, mimi ngoja niende shamba. Sawa mama, nakuahidi sitafanya makosa kwenye maisha yangu. Nitapambana. Nimefurahi kusikia hilo bwana. Asante mama. Haya, asante. Nakupenda mama. Ngoja niende shamba. Sawa mama. Haya. Karibu sana mama Nyambalo. Naona unatoka bondeni huko. Umekucha tena kuangalia mazao huko, ndizi. Chelewa leo, mazingira nyumbani hapa. Sasa ngoja tu niende hivyo hivyo.
Sema je, nikusalimie. Karibu sana rafiki yangu. Kwema. Kwema kabisa, sijui wewe nyumbani. Nimekuja. Haya, nipe habari walisemea watu. Ninapumua ndugu yangu. Uzima ukiupata kushukuru shoga yangu. Mimi leo nina furaha. Haya, acha kabisa. Nimefurahi. Nimefurahi roho yangu. Yaani kile nilichokuwa nakisubiria, nilichokuwa nakitarajia kimeshatimia. Mka mwanangu mjamzito. Kweli una furaha. Ai. Kweli una furaha. Acha kabisa. Lakini huyo mjukuu wako nani? Si Wema? Si Wema. Juzi kaja nyumbani. Akaja kuniambia bibi, mwambie shoga yako. Kwa nini ananikataza mimi nisiolewe? Na mimi nimeshakuwa mtu mkubwa sasa hivi, mtu mzima. Nina mabwana zangu, yeye ananizuia kwa ajili ya nini? Nikasema mimi nitamwambia. Juzi kasema huyu mtoto huyu, mbona nataka kutufikisha mbali? Sasa ndio mguu wangu huu ikasema sasa nimekuja nikwambie. Shoga yangu jitahidi. Shoga yangu si Wema atatumbua. Ila umeongea rafiki yangu. Hapo umeongea. Kishafikia huko huyu mtoto. Sasa leo kaja kutoa ushauri kwako. Siku nyingine si ataenda sehemu nyingine huyo. Anafunguliwa masikio. Tutakuwa uchi. Hii dunia tutaitazamaje? Nimekuelewa rafiki yangu. Sasa wewe ng'ang'ana, yani fanya juu chini. Upate ile damu. Ukipata ile damu mchezo umekwisha. Haina shida rafiki yangu. Sio, umenielewa? Mimi nimekuelewa. Tutaomboka? Mwanzo ushafanikiwa tayari. Niachie mimi hilo swali. Niachie mimi, nitalimaliza. Haya, mimi naondoka shamba. Haya. Karibu lakini. Ngoja niondoke kwanza, kaangalie kule. Nizo kiuno wewe. Pole, ndio utu uzima wote tena. Nategemea nini? Sasa, lakini utu uzima uje na mambo tumeshamaliza. Haina shida. Hiyo haina shida. Baadaye. Haya. Huyu mtoto. Nakuuliza mimi mtu uzima nikae nioshe vyombo? Bibi, nimechoka. Hapo unakuwa na kiburi na nini? Nimechoka. Wewe si Wema wewe. Si mtoka kunipanda kichwani eh? Bibi, nakwambia tena. Bibi nimechoka. Bibi, mimi sasa hivi ni mtu mzima bibi. Bibi, mimi hapa nimekuwa. Kama umepata vyombo usioshe. Nimechoka. Umetoka wewe kitu gani? Hata mimi nina haki. Usioshe vyombo hivyo. Hata mimi bibi nina haki. Haki ya nini unataka wewe? Chochote ninachojisikia kwa sasa. Kwa kuwa bibi nimekuwa. Kwa nini hutaki? Kila ninachokwambia hutaki. Niolewe hutaki na mchumba hutaki. Bibi, nimechoka. Kwa hiyo umetoka unataka wewe unizidi mimi si ndio eh? Na kuulizaje wewe unataka kunizidi mimi? Unataka kunipanda kichwani? Kwa hiyo unataka kuolewa si ndio eh? Wewe huwezi kuolewa mpaka mimi nitakavyoamua, sawa? Wewe huwezi kuolewa mpaka mimi nitakavyoamua si Wema ataolewa, sawa? Bibi, nakwambia tena. Osha vyombo hapo. Sioshi. Odi bibi. Shikamoo. Shikamoo kama unaiona utajiri, shika ya kwako. Haya niambie shida yako nini? Hapana bibi, ngoja tu kumsalimia dada. Umekuja kumsalimia dada? Ndio. Huyu dada yako? Mmezaliwa naye huyu? Hapana. Haya upesi. Hiyo njia iliyotokea upesi geuza. Toa koto zako upesi. Bibi. We, koma. Koma si Wema, koma. Umbavu wewe.
Mama za asubuhi. Salamu mama, shikamoo. Bobi amkaje? Sijambo. Mama, nimepata taarifa na mume wako. Anaambia mama, mwanao mjamzito. Mama, nimefurahi. Yaani mimi nitaitwa bibi? Mungu mkubwa. Hatari. Nimefurahi sana. Sasa nimemwambia mume wako tutakavyokwenda shamba. Yaani zile kazi ambazo nzito zile. Nzito! Yaani si nisemeje, yaani zile kazi ambazo ni ngumu akupe wewe uzifanye, yeye akiwa amesimama na kuangalia. Kwa sababu unafanya mazoezi ya mwili, yaani mwili nao ukomae. Yaani kazi zile ngumu ukazifanye kule shamba. Sababu unaguna mama. Ukienda shamba sio kwenda kulala usingizi, kule unaenda kufanya kazi zako ngumu kama usingizi nyumbani. Lakini kule yaani zile kama kuna magogo makubwa na bimbilisa si kufanyaje, yaani hivyo yani. Kama ni ukiwemo mwana anachukua kisiki kidogo unachukua, na mnyang'anya unachukua kisiki kikubwa unapiga sururu, yaani ngumu kwapo unatoka jasho mpaka basi. Sawa mangu, yao inaimarisha mwili mwanangu. Sawa mama. Mimi sina cha kusema. Mama ndio mkubwa amenitangulia mimi. Basi nimefurahi sana. Nimefurahi sana mamangu. Sawa eh? Sawa. Tabasamu basi mwanangu, kwani hujapenda? Mungu wangu. Ui. Si wema mjukuu wangu. Mimi Mungu kanibariki kupata watoto hawa 4. Mmoja mtoto wa kiume, 3 wote ni wanawake. Sio mimi nilikuwa vijiji huko vya mbali kabisa. Ndio nilipokuwa huko. Bibi, kumbe hapa tu umehamia? Mimi nilikuwa huko vijiji vya mbali. Si wema huko nilikokuwa kulikuwa na mila zao potofu. Zile mila na desturi zao. Nikaishishi nazo kule nikaona hapana. Ngoja nikimbie. Vinginevyo watanimalizia watoto wangu wote. Sio mjukuu wangu. Watoto wangu 3 wote wamekufa. Bibi, subiri kwanza. Umesema watoto wako 3 wote wamefariki kwa ajali au? Hapana, sio kwa ajali mjukuu wangu. Ndio hizo mila nazokuhadisia, mila potofu. Mtoto wangu wa kwanza alizaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto amefariki. Na mtoto amefariki. Nikakaa nikavumilia. Baada ya miaka 2 anakuja tena kuzaa mwingine. Ikawa hivyo tena. Mara mwisho akanimalizia na yule mjomba wako wa kiume. Nikaona huku mimi hakunifai. Ni heri nikimbie. Huyu mtoto wangu mmoja aliobakia mimi nikimbie naye, ambaye ndio huyu mamako wewe. Nikafika naye hapa kijijini, nikaishi na mwanangu, ukakaa kidogo na yeye, akaja kupata mwenziwe ambaye ni baba yako. Basi kukando akapata ujauzito tena, ndio ujauzito wako wewe. Kujifungua naye akaondoka mama yako. Bibi, kama unajua mamangu pia akibeba mimba atakufa. Sasa kwa nini uliruhusiwa nizae mimi? Ni kweli mjukuu wangu. Nilijua mimi kule nishatoka tayari, nipo sehemu nyingine. Naona. Nashangaa zile mila bado zinafuatilia tena mpaka huku. Lakini cha kushukuru Mungu, nimekukuza mjukuu wangu, kwa sababu si kawaida. Kwa sababu anapokufa yeye na mtoto pale pale anakufa. Lakini nashukuru Mungu, nimekukuza mjukuu wangu mpaka hapo ulipofikia. Na ndiyo maana si wema mimi nakuwa mkorofi na mkali sana. Sitaki mtu akuguse wewe hapa kijijini. Nipo tayari kwa lolote lile. Najua mwisho wa siku watakudanganya, watakupa mimba, nitakuja kukupoteza mjukuu wangu. Ambapo ni kitu kwangu hakiwezekani. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio mboni yangu. Wewe nahisi ndio maisha yangu.
Kwani haiwezekani tukavunja hizo mila? Aya, ishavunjika tayari na imani, kwa sababu mpaka ingekuwa hajavunjika hata wewe ningekukosa. Mimi sijazaa bibi. Mimi sijazaa bado. Ina maana nikibeba mimba hata mimi nitakuacha. Hapana, ndio maana kwanza nakuwa mkali. Sitaki kwa kipindi hiki, nipo chini ya uangalizi wako kukuangalia. Kwa kipindi hiki bado msichana, bado nipo uangalizi mkubwa kukuangalia, yasije katokea kama yale yaliyotokea, na ndio maana unanikuta mimi mkali. Nisamee bibi yangu, nilikuwa sijui mwanzo, nikajua tu unapenda tu kae na mimi hivi, sikujua kwa nini unakataza mimi siwe na mahusiano. Hapana, nisamee sana bibi. Na mwenyewe roho inaniuma. Inaniuma, watoto wangu wanaondoka hivi na waangalia kweli na ndio maana sio mawe mjukuu wangu umekuwa kama mboni. Sitaki kabisa yani utaniona mkorofi mbaya kijiji hiki juu yako. Sawa mjukuu wangu. Ukimtoa baba na mama, anayefuata ni mume wako halali uoa na mpenzi wako halali ambaye anakupenda kwa kweli. Afu kinachofuatia ni familia, hasa mtoto wako au watoto wako. Yaani hao ndio wanaikusanya faraja yako, inabaki inavuviwa katika nafsi yako. Tumeelewana? Kwa hiyo naomba nikwambie kitu kimoja. Kwangu mimi ndio umefika. Yaani mimi nitafanya dunia yako iwe ni pepo. Dunia yako siku zote usije ukatoa machozi hata siku moja kukujutia kwamba nilikutanaga na mtu mmoja anaitwa Madema. Ndio mimi, kijiji kizima wananitambua. Nikipenda nimependa kweli. Sio mtu wa maneno. Madema, acha tu nikwambie ukweli. Ukweli kitu gani? Madema, nisikilize basi. Yaani msiba tangu kipindi kile mpaka sasa hivi una Madema, siongelea habari za msiba. Madema, kuna jipya kubwa tena. Madema. Nataka nikwambie kwa mimi na wewe kuanzia leo hii na kuongea, naomba tuachane. Madema. Msiwema sikia. Madema, nisikilize basi. Bwana, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua michezo ya mapenzi tunasemaga kweli ni utani na utoto na ile michezo. Mimi bwana nina pressure. Utanizika mwenyewe peke yako hapa. La sivyo utafungwa kifo cha milele. Mimi mwenzako kufa ni mara moja tu. Madema, nakwambia ukweli. Ninyi wanaume ni watu wa ajabu sana. Kivipi yani? Mamangu mimi amekufa. Unasikia nani? Si wema Naomba unisikize kwa makini. Tega sikio lako nisikilize vizuri tena ninachokuambia. Yaani vizuri kabisa. Wewe mzee ndio chanzo cha kusababisha mimi na Siwema kuachana. Na hiyo yote ni upumbavu wako na ujinga wako uliotindiwa katika ubongo wako. Yaani unashindwa kitu cha kufanya, unabaki unafuatilia mahusiano, unabaki unafuatilia mapenzi ya mjukuu wako na mtu wake. Naomba nikwambie kitu kimoja. Vizuri kabisa. Na naongea kwa kumaanisha. Sitokuja kurudia na haitojirudia katika maisha yako. Mwisho ubaya ni fedheha. Ushamaliza upumbavu wako? Na kuuliza wewe ushamaliza upumbavu wako?
Kumbe unajua kuongea? Sijui kuongea? Hapa alikwambia ufike hapa kwenye mji wangu nani? Aliyekupa wewe kibali kukanyaga kwenye uwanja huu na kuuliza nani? Kumbe unajua kuongea? Aliyekupa mamlaka ufike hapa kwenye nyumba yangu nani? Unakurupuka tu, si wema, si wema, si wema. Wewe una haja ya kumuoa mjukuu wangu mimi, si wema? Si wema mama yako? Si wema nakuuliza mama yako? Kampende mama yako kwanza, sawa? Wewe vipi? Nisikilize wewe, ninachokwambia acha ujinga. Acha ujinga, nisikilize ninachokueleza. Yaani wewe hata haya, wewe elimu, shazi kwani wewe bibi wewe. Kumbavu wewe. Wewe mgonjwa nini? Nisikilize nikwambie, sio kwamba napenda. Wewe sio kwamba natamani mimi kukaa mbali na Siwema. Siwema ni mwanamke ambaye yuko ndani ya moyo wangu. Ni mwanamke ambaye ninampenda kwa dhati kuliko kitu chochote. Nina uwezo kufanya kitu chochote na nikaishi na Siwema. Ila nakwambia kitu kimoja. Wewe mwisho ubaya ni fedhea, na naamini utakuja kuamini hichi ninachokizungumza. Ni kama nilivyokuambia, sitorudia tena. Siwema, leo rasmi naondoka katika maisha yako. Nadhani hautakuja kuniona tena katika macho yako. Na huyu bibi yako wewe, nenda mwana, kwenda wewe. Mwisho ubaya ni fedhea, nakwambia. Utakipata tu. Kiko wapi nitakachokipata? Kwanza ujiogopi na kuuliza. Nenda wewe huko kwa mwanamume gani wa kumwoa mjukuu wangu? Wewe na ingia ndani uko pumbavu. Nenda ndani huko. Ingia ndani nimekwambia. Pumbavu wewe. Wamenitia mikosi hata nje sikutaki, ngoja nirudi tena ndani nikapumzike. Dasiwa, umenisusa siku hizi hata kuja nyumbani. Ndugu wangu na matatizo wewe. Hujui pilika za hapa kijijini. Bila kilimo hauwezi ukala. Ndio hivyo tutafanya sasa, ndo kijiji chetu ndugu yangu. Lakini katika hizo siku 2-3 usijali, nitakuja kukuona. Karibu. Niambie. Lakini Dasiwa, haya yanaendelea kijijini kwetu hivyo unayajua kweli? Yapi? Maana mimi nikiamka asubuhi, jembe na mimi. Shamba na mimi. Hata na ujili uko nyuma mimi siyajui hata kidogo. Hebu ndadavurie basi. Wewe sijui upo kwenye kijiji hichi, sijui umehama. Yaani Siwema, mwenendo wake wa maisha mimi siuelewi kabisa. Kwa sababu kipindi cha kwanza alipataga mchumba. Ikaja yule kijana akafariki. Akaja tena yule mtoto wa mzee nani huyu? Mtoto wa mzee Hamisi yule Grigo yule. Naye sasa hivi hatupo naye tena. Sijui unanielewa? Sasa hivi kuna huyu Madema huyu. Naye na wasiwasi naye. Hachukui muda mrefu. Sasa hapo unaanza kunifungua ubongo. Unajua bibi yake Siwema simuelewi hata kidogo. Unajua simuelewi. Mimi nahisi bibi ni mchawi. Tena mchawi mkubwa. Badilisha basi sauti. Na kutisha nini wewe, mambo unayoongea hayo akiwa anatusikia. Kijiji chenye kidogo hichi. Jifikirie mwanaume wa kwanza amekufa. Grigo naye amekuja amekufa. Hivyo ujiulize maswali, kuna nini hapa? Kwa kweli nachanganya. Yaani hilo jambo linanivuruga kabisa. Yaani hicho ndio kinachonifanya mimi unaniona kabisa siko karibu na Siwema kwa sasa. Yaani na muda mrefu sijaongozana naye, sijaenda kwao kwa sababu hiyo. Namuogopa yule bibi jamani. Alafu kingine cha zaidi, bibi yake Siwema hataki mjukuu wake awe na mahusiano. Kwa nini? Yaani hicho ndio ambacho kinanishangaza. Kati yule ni binti mkubwa. Itakuwa tu kuna vitu vyake Unanitisha bwana sasa nini? Wewe unabidi ongea kwa naniliwa hapa kwa kujishtukio. Nafikiri tunachikiongea kitu kizuri hapa. Akiwa ametega mimi na vina sasa sauti vyake. Unajua wanga. Ila Siwema una hatari wewe. Kwa nini chiko? Yaani kuna vitu vinanifukuta, nikasema nikikutana na wewe tu kabla leo siku haijaisha. Nikwambie. Hivi umemfanya nini Madema wewe? Maana yani mpaka nafika hapa natamani kujua. Umemfanya nini yule kaka?
Unajua nimetoka huko nilikotoka kote, nikapita njiani huko nakutana na Madema, ndio yuko njiani anaelekea stendi ya kwenda mjini. Madema kachanganyikiwa, kavurugwa. Yaani nimemkuta hivyo viatu alivyovaa, najua mwenyewe ana fuko lake, anasema yeye anaondoka hapa kijijini. Maisha ya hapa yamechosha. Na najua tu sababu kuu utakuwa ni wewe. Umemfanya nini? Kusema ukweli Chiku, mimi na Madema sio wapenzi tena kama unavyofikiri. Mbona makubwa? Nimeachana naye kwa sababu, sijui unanisikia? Nimeachana naye kwa sababu bibi yangu ameniambia kila kitu. Nisikilize vizuri. Nimeambiwa kila kitu na bibi yangu. Kwa hiyo sihitaji kuwa na Madema. Alafu na kingine, Madema mimi nilimfuata nikamwambia kuwa mimi na yeye basi. Lakini cha ajabu akaona haitoshi, akaja mpaka nyumbani kwetu kwa bibi yangu. Wewe. Sasa bibi yako amekwambia kila kitu. Madema akaja kwenu. Vinahusiana nini na kuachana wewe na Madema? Madema wakuja kumtukana bibi yangu kweli? Wewe. Yaani sijatarajia kabisa. Tena akaona haitoshi, mbele ya bibi yangu akaniambia mimi na yeye basi. Si wema. Hivi si wema kweli unaacha mapenzi yako kwa sababu ya kumsikiliza bibi yako? Chiku, bibi yangu ndo kila kitu. Chiku, we hujui. Bibi yangu kanilea mimi tokea nikiwa mchanga. Yule ni zaidi ya mama yangu Chiku. Madema ni mwanaume tu. Angekuwa ananipenda kwanza asingeondoka. Chiku, acha tu nibaki na bibi yangu. Kama sijabahatika kuolewa, basi nitakaa na bibi yangu. Maana mpaka nicheke. Unajua unachokiongea wewe, unaongea tu kitu ambacho ukijui. Ila wewe unampenda sana bibi yako. Hata mtu aongee kitu gani kuhusu bibi yako hauwezi kumuelewa. Ila tu mimi nakupa hii ubaki nayo. Umeona yule bibi yako? Wewe unamjua kama bibi yako? Ila ipo siku utakuja kumjua vizuri. Kuwa makini sana na bibi yako. Bibi, mimi nimechoka kama hivi, wote unaniuma. Wewe lala tu. Mama, sio kwa hivi mimaji unachotaa. Leo kwani umefanya kazi? Yaani sitaki kabisa kesho niamshe mapema. Wewe lala tu. Tami mwenyewe na saizi nishachoka. Umwe. Na wewe pia bibi. Siwema. Wewe siwema. Bibi, nini bwana? Bibi ushaanza. Ulalaji gani huo mtu anakuamsha huamke? Nini? Uwezo anaweza akakuiba mjukuu wako. Nini? Hivi uone joto huko ndani? Yananisikia joto mwili mzima. Bwana bibi, fanya ndio kwa Alice Blend bwana, msichoshe. Akia Mungu na ndalala kweli sebulai. Wewe joto namna hivi ndani atako akulaliki. Na wewe umetoka kweli akia. Wewe joto lote hili. Beba na mtu wako. Sote na siwe niletee mtu, beba na mtu wako sasa uende naye. Umeanza hivyo. Umeanza. Na ngoja nichukue. Bora ndio mwenyewe.
Bibi. Bibi. Oh, Bibi. vipi? Hamna kitu. Hamna kitu? Mbona unaweweseka sasa? Hamna kitu. Unaota? Ndio maana nakwambiaga usifanye kazi ngumu. Unaona saizi hata usingizi upate unaweweseka. Haya basi lala mjukuu wangu. Lala Lala bibi yangu. Lala bibi. Lala mjukuu wangu. Bibi na wewe hapo. Na kuangalia kwa mjukuu wangu. Nalala na mimi. Nalala. Mbona mtu hajachukua? Nishasahau tena, mimi nishachoka tena. Wande mwanangu. Wande mama. Wande. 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 Shikamoo. Mara bibi yako yupo? Bibi ametoka, ameenda shamba. Ina maana hajarudi? Anamfuata huko huko. Manyambaru, nimefeli. Manyambaru, nimefeli mwenzio, ule mpango nimefeli dada. Sasa umefeli kivipi na wakati mimi nilikuelekeza? Nimefanya kila kitu Manyambaru. Nimefanya kila kitu, nimefeli. Ina maana ulichelewa kuchukua ile damu? Wewe acha tu. Sasa habari nyingine mwenzio, nimefaulu. Yule mkwe wangu ile kitu imetoka, kibahati mbaya. Mama mtu amekufa. Yaani mpaka naogopa. Hapana. Hapana. Jambo la heri hilo. Kweli umefanya vizuri. Kweli. Nitafanyaje sasa? Nitafanyaje mama Nyambaru mimi? Wewe sasa. Mimi nakupa mpango mwingine mpya wa kufanya. Nisikilize. Sawa? Sawa. Twenzetu.